It is possible. Walisema haitawezekana? Imewezekana. Tumemleta tujamleta? Kwa heri Chira. Ulituambia kama wewe sio pesa? Na wakitu ingile tuambia hawana nini? Long live Chira clan. Thank you so much. Wapi makofi ya Samuel Githaiga? Thank you, Chira, Brian, Chira. Na kama wewe sio pesa, you cannot give me stress. Unanipasha stress kama nani? Thank you, thank you. That is DJ Prolin on the decks. Wapi makofi ya DJ Prolin? Pigeni makofi mazuri.